mbali tumefika. Naye baba Mungu ametusaidia. Artist wasanii ambao wamefika leo siku ya Pasaka kuja kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu ni mama yetu Jenifa Mgendi. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kumtumikia Mungu mama. Asante wanangu, asante na shukrani. Changamoto kubwa ambayo mtu anaweza akachukulia poa hii kazi afu kumbe unakutana nayo inaweza ikamduaza nipi? Changamoto zipo nyingi lakini labda kubwa unaweza kukuta matarajio yale. Unatarajia labda umetoa kazi. Kila mtu anapotoa kazi anakuwa na imani kwamba watu wataipenda, wataipokea. Ukatoa ukashangaa hamna hata anaitaka, hata isikilizi wala hamna anaifuatilia. Hiyo kwa wengi kama hujaitwa unakata tamaa. Hii inachangia kwenye kukurudisha nyuma au kupunguza kasi ya kuandika. Kama una wito wengi wanaacha. Na kwa mimi naacha sioni faida. Wengi sana wameshaniambia tunaacha sioni faida. Lakini kama unafanya kwa ajili ya Bwana ukiamini kwamba hata kama ni mtu mmoja ameguswa basi umefanya kazi ya Mungu katika ufalme wake basi utaendelea. Lakini kama ulikuja kwa matarajio fulani wengi sana nimeshaona wameacha. Hebu nieleze pengine kwa mwaka 2023 watu wategemea nini kikubwa sana kutoka kwako mama? Kikubwa ninataka kutoa video zaidi. Nataka nitoe video zaidi. Kwa hiyo nina nyimbo mpya ambazo nataka nitolee video. Na nitatoa nyimbo mpya pia. Na Mungu akinipa neema naweza nikatoa filamu lakini hiyo sina uhakika. Ila nyimbo nina uhakika. Mama sasa hivi watu wanafanya sana kolabo. Wanatoka sana nje ya Tanzania kutafuta matopo pengine na vitu kama hivyo. Kwako iko vipi hizo plan? Na mimi Mungu akinipa neema naangalia kwanza namsikiliza kwanza Mungu moyoni mwangu kwa sababu unajua kolabo ya dunia ya watu wa kawaida ni tofauti maana wale mnalipana hela mnapiga kazi lakini sisi kuna mambo pia ya kiroho momo lazima mshikane kiroho ujue imani zenu ziko sawa kuna vitu vingi tumbovu vinaingiliana kwa hiyo napenda na Mungu akinipa neema nitafanya. Neno kubwa ambalo unaweza kueleza watu kutokana na ugumu wa maisha likawa linawafariji saizi wakasema da bwana nilipata neno kutoka kwa mama yetu Jenifa Mgendi lipi kubwa wafariji? Nawaambia kwamba kabla hujafa usikate tamaa Mungu yupo. Daudi alikuwa anachimba anachunga kondoo huko hajulikani hamna anayemjua hamna anayemthamini hata ndugu zake hawakumdhania kwamba Mungu anaweza kumuinua lakini Mungu wakati wake ukifika yeye hawai wala achelewi. Kwa hiyo nawapa tu moyo kwamba wasikate tamaa wakati wa Mungu ukifika anakuinua wewe mche Mungu mtumikie Mungu mpende Mungu wakati wake ukifika atakutendea mema. Kuna changamoto yote ambayo ulishayakutana nayo kwenye maisha ikakuaminisha kwa mara ya kwanza kwamba da kweli Mungu yupo amenipigania hapa? Yaani hata tu changamoto. Yaani changamoto mambo ni mengi. Kwenda tu leba kuingia ukatoka salama ukazaa mtoto wako salama kule ni kufa na kupona kule. Na hapo naona ni muujiza. Mapito mbalimbali nimepita mengi tu. Nafiwa, nimefiwa na mume wangu, nimefiwa na mambo mengi baba yangu nani lakini bado nipo. Wengi unapata stroke wengine wanaondoka. Kwa hiyo mambo ni mengi lakini ukiwa na Mungu unakuwa na tumaini. Sababu ukiona mtu anajiua manake hana tumaini lakini ukiwa unajua ninaye mkuu unakuwa na imani kwamba ipo siku au unakuwa na imani kwamba yeye anaweza yote. Amen. Zungumza na wafuasi wako pale saizi ambao wanahitaji kazi zako wafuatilie kwenye platform zipi mama? Wanifuatilie YouTube zaidi. YouTube na pia muda si mrefu nitakuwa Boomplay na mitandao mingine ambayo ndio yupo kwa sasa. Mama nikutakie kazi njema na ifamilie isalimie familia. Asante. Watoto wangapi vile? Watoto watatu. Watoto na baba yetu yupo. Baba yenu ndio Mungu alimtanguliza, alitangulia. Shukrani mbele za pole sana mama. Asante mwana. Pole sana. Poa. Haya, time njema mama. Mungu awabariki. Sawa, shukrani sana. Naye baba Mungu ametusaidia.